Ya, kuna kitu niliorder from China. Nataka tu unbox leo for the first time. Tuangalie ni nini iko ndani. So acha nikate na aka kaembe kangu. Kaembe kamenikata jo. Tuikate. Tuangalie ni nini. Imechukua kama niliorder tarehe ngapi? Niliorder tarehe 26 last month. Na leo ni tarehe 12 June. So unaweza calculate ilikuja na how many days. Let's open it from China, from AliExpress. Aya, ndio hiyo stuff yenyewe. Inaitwa SMC pad. As you can see, hiyo ni diagram yake. So acha tuifungue. Acha tuifungue. Hizi vitu zinafunguliwanga wapi? Ya, nimepata mahali ya kufungulia. Funguka. We want to see you. So hivi ninakaa ndio na unbox for the first time. So hii ni USB-C. Mkuja ni USB-C. Hii ni user manual. Tutakuwa tunakuja kuiangalia. Mali ndio hii sasa. Boksi inatupwa huko, hizo ni za kutupwa. Acha tufungue mali. Wala, kama umerealize, mi napenda vitu za white, napenda vitu za white, that's why control yangu ni white, mnaionea hapo chini. Yeah, this is a good thing. Kako solid manze. Then ni plastic. Hizi pad zake, so hizi pad zake ni hii machine. Unaweza itumia kama piano, unaweza itumia ku setup na Serato. So mimi nataka niitumie na Serato kama extra pads. The best thing about this thing ni inatumia YouTube, not YouTube, inatumia Bluetooth ku connect. So iko na ka inbuilt ndani, inbuilt battery ya 2000 milliamperes, I think 2000 milliamperes. So hii ni Shimano MIDI out, unaicharge na USB-C, then ni ya kupower on. So this is unboxing. Nitaifanyia testing then nitakuja kuambia how it works. Alafu hizi parts ni RGB but bado sijaitest. So nitaifanyia testing then nitakuja kuambia how it works. Bless.